Wengi wanajiuliza, wengine wanatuuliza kuhusu maamuzi ya jumuiya la Afrika ya Mashariki inayohusu hatima ya matatizo ya Burundi. Kitu ambacho tunaweza kufahamisha ni kwamba hatua zile sio maamuzi, ni kama mapendekezo. Kwa sababu kuhusu Mheshimiwa Rais Museveni kuweza kusuluhisha swala la Burundi, kwetu hatuoni la ajabu, isipokuwa ni kwamba muda mrefu tu aliweza kujua na kufahamu kipi kinachoendelea Burundi, wakati yeye angepashwa kuwa mstari wa mbele ili kuweza kuwasaidia Warundi kutokana na malalamiko yao. Nkurunziza alipoanza kukanyaga mkataba wa Arusha na alipoanza kutumia mbinu za kukanyaga katiba ya Burundi, region nzima ilikuwa inafahamu. Jumuiya ya Afrika Mashariki iliweza kufahamu. Marais kadhaa waliweza kupata malalamiko ya Warundi, ila hakuna lolote lililofanyika. Mkataba huu wa Arusha ni mkataba ambao ulikuwa bado uko katika utekelezaji. Mfano swala ukweli na maridhiano ilikuwa bado halijatekelezwa, na yangine mambo madogo madogo ambayo yalikuwa imo matatizo mbalimbali, kama swala linalohusu ardhi, ambapo raia wa Burundi waliweza kupata matatizo makubwa kati yao na viongozi mbalimbali ambao walionekana wakiegamia upande mmoja, upande wa wale ambao wanadai haki yao katika kuwasumbua na kuwanyanyasa wale ambao na wao pia walikuwa ndani ya haki yao, kutokana ya kwamba waliweza kupata mashamba hayo kutoka mikononi mwa serikali zilizokuwepo. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais Museveni na wasaidizi wake wengine, marais wa kanda pakiwemo Afrika ya Mashariki, hawakuweza kusaidia Warundi vyema kuanzia hata kabla ya mwaka 2010. 2010 kwenyewe uchaguzi ulikuwa na dosari kama hizi zinazojitokeza hivi sasa, na malalamiko yalikuwepo, mauaji yalikuwepo, kukanyaga sheria vilikuwepo, umwagaji damu vilikuwepo. Hiyo yote ilikuwa ni aibu kunako mkataba wa Arusha. Mengine haya masuala ya kupokonya silaha, kwamba Rais Pierre Nkurunziza anaweza kupokonya silaha, hawezi, kwa sababu yeye huyo ni miongoni mwa kakundi kake ambako kanafanya ugawaji silaha, kuwapa vijana wa chama cha CNDD-FDD, sehemu ya vijana wa chama cha CNDD-FDD ambao aliwafanya kuwa vijana wake na kuwatoa kwenye ule mstari, kwenye yale malengo yao ya chama cha CNDD-FDD, huku akiwashirikisha, akiwaweka sambamba na makundi ya wengine, hususan wale Interahamwe ambao waliweza kutumia kufanya umwagaji nchini Rwanda mwaka 1994, ambao wanapatikana hapa na pale kwenye kanda hili la maziwa makuu, hata kwenye majirani zetu, na wengi ambao wamekwisha jipenya huku wakipewa silaha na wenyewe wakishirikiana na vijana hao, kundi hilo ambalo Nkurunziza analitumia kwa ajili ya mauaji. Vipi sasa Nkurunziza huyo anaweza yeye na serikali yake kuweza kupokonya silaha mnamo wiki mbili tu, wiki mbili tatu.
wairishaji wa uchaguzi huo hauna maana, na isitoshe Nkurunziza mwenyewe wairishaji huo ni kwamba anaupinga kato kato. Ama kuhusu kutuma tume ya EU kuweza kuwasaidia ama kufanya uchunguzi, ukaguzi wa upokonyaji huo, hayo ni masuala ambayo hayawezekani mnamo siku chache kama hizi. Kwa hiyo sasa Warundi lazima tuwe macho, tufunguke macho. Region hii, kanda hili na ya maziwa makuu, hawa viongozi wa Afrika Mashariki wasituchukue kama mapumbafu. Tukijifanya mapumbafu, tutachukuliwa hatua ama tutapewa usaidizi ambao haufai. Na ndio maana mengi yatatokana na busara zetu, mengi yatatokana na bidii yetu ya kuweza kushikamana, kwanza kwa wale ambao wanapinga muhula wa tatu, na pili kushikamana kwa Warundi wenyewe ili tuweze kutoka kwenye matatizo haya aliyoyaleta Pierre Nkurunziza mwenyewe. Pierre Nkurunziza ndiyo kiini cha matatizo ya Burundi. Pierre Nkurunziza anatuacha, anataka kumaliza muhula wake katika kuliwacha taifa la Burundi kwenye balaa, kwenye matatizo makubwa. Matatizo ambayo amesababisha mwenyewe katika kuanzisha vurugu nchini, kuanzisha rasmi vurugu nchini alipojitangaza kuwa mgombea na kuonyesha jamii na mataifa la kitaifa na kimataifa kwamba mkataba ule wa Arusha hufai, na kwamba wale ambao walishirikiana bega kwa bega ndani na nchi ya Burundi kuutengeneza na kuwasaidia Warundi kupata mkataba ule, amewaonyesha, ametuonesha kwamba tulikuwa tukifanya kazi ya upuuzi mtupu ama ujinga mtupu. Pamoja na kuwa tunashukuru Umoja wa Mataifa, African Union, na kushukuru pia Jumuiya ya Ulaya na vigogo mbalimbali ulimwenguni walioonyesha kwamba uchaguzi uliopitika ambao aliuandaa Nkurunziza ni uchaguzi haramu, na uchaguzi ambao hata sisi Warundi na mashahidi wengine tunafahamu kwamba ni uchaguzi ambao kura zilipangwa muda mrefu tu kunako makompyuta, na mbinu mbalimbali za kuweza kufanya upinzani ama vyama vya upinzani kwa ujumla wasiweze kushiriki kwenye uchaguzi huo. Katika sasa uchambuzi wa siasa kama mwanasiasa, hizi shughuli zilizofanywa na viongozi wa Afrika Mashariki ni kwamba ni shughuli ambazo malengo yake yalikuwa tu yale ya kumteua Rais Museveni kama msuluhishi. Mengine yote hayapo wala hayawezekani. Na hilo Warundi wanapaswa kujua, lizingatiwe vipi, lichukuliwe vipi kutokana na msimamo wa Mheshimiwa Museveni wa kutoweza kuwasaidia Warundi miaka nenda rudi baada ya kusaini mkataba huyo. Kwa hiyo sasa la muhimu kwetu tunasema kwamba muhula wa tatu ambao haukugusiwa hata kidogo hakuna, Warundi hawautambui, na kutoweza kugusia swala la uchaguzi uliopitika ni kosa kubwa kwa viongozi hao wa Afrika ya Mashariki, maraisi, uchaguzi ambao tayari hautambuliwi kimataifa. Sasa na upasishwaji wa uchaguzi huo ni kwamba kuchangia na kumsaidia Nkurunziza kuendelea kutumia mabavu na kuendelea kufanya umwagaji damu
nchini Burundi. Warundi lazima tuwe macho na kufahamu kwamba matatizo yote tutayamaliza wenyewe nchini kati. Na kwa hilo, vita ambavyo alivyovianzisha Rais Pierre Nkurunziza lazima tusimame na tuvishinde. Na Warundi tunapaswa kutambua kwamba sote kwa ujumla, vyama mbalimbali, makundi mbalimbali ambao ni ya kisiasa ama yale ya kujitegemea, sote tuko bega kwa bega pamoja na raia kwa kumzuia Nkurunziza kupitia kwanza yale maandamano ambayo aliweza kuleta matunda mazuri. Na hapa tunapongeza wale wote walioshiriki na kuomboleza na kutuliza nyoyo za raia wa Burundi na familia zilizokosa watu wao pale. Taifa la Burundi lilikosa wale ambao waliweza kuuawa na makundi haya ya Rais Pierre Nkurunziza. Kwa hilo tunatoa nasaha, tunatoa ushauri kwa wale wote ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuanzisha vikundi mbalimbali leo, kesho, kesho kutwa. Wengine tumekwisha wasikia huku wakijitangaza, wakijinasibu. Tunasema kwamba sote, wote hao, shughuli hizo, nguvu zao zote lazima zishirikishwe, zende sambamba, ama ziwe miongoni mwa zile shughuli za raia wote waliosimama na kumziuya Rais Pierre Nkurunziza asiendelee na uchaguzi haramu, Rais Nkurunziza asiweze kujichagulisha muhula wa tatu, ama na kutoweza kutambua yake yote na kuziuya mauaji yake. Sote lazima tufahamu kwamba Warundi wale waliosimama pale tayari tuko kwenye mapambano, na nguvu hizo sasa, pakiwepo maafande mbalimbali, majeneral, meja, makanali mbalimbali, pakiwepo wengine ambao ni wataalamu wa mambo mbalimbali kuhusu mambo ya kijamii, pakiwemo raia wote waliosimama, sote tuko pamoja na utaalamu mbalimbali. Na hizo ndizo nguvu za raia wa Burundi zitakazomzuia Rais Pierre Nkurunziza. Kinachobaki hivi sasa ni kuongeza mbinu, ni kuongeza nguvu ili shughuli hizo zifanyike, na tunaamini kwamba kila mmoja tayari yuko katika mitikasi kama hiyo, na tunaamini kwamba Rais Pierre Nkurunziza lazima atashindwa. Tunasema kwamba muhula wa tatu hakuna. Tulipotoka msituni alikuwa akikemea zile shughuli za ulinzi mbalimbali. Leo mumuangalie, mumtizame anavyofanya ulinzi wake. Inaonekana kwamba kishaona kwamba hali ni ngumu mno. Anawaza kwamba watu wataanzia huku wala kule, lakini wale ambao hawataki vurugu nchini Burundi wako tayari katika wale walinzi wake. Wako tayari sehemu zote nchini Burundi. Asifikiri kwamba ni shughuli ambazo za kuanzia mbali, ni mbinu tu ambazo zinapaswa kufanyika na kulingana na heshima ya Warundi wote. Tunaona kwamba kwa hilo, wale ambao wanafikiria kwamba Nkurunziza watakuwa naye katika muhula wa tatu ama katika utawala wake wa mabavu, hizo ni ndoto kabisa. Hilo hamna. Tunataka tu, tunaomba tu raia wa Burundi waweze kushikamana ili wasilete vurugu za kuweza kupigania vyeo. Tunakoelekea, tunaelekea kunako demokrasi halisi ambapo vyama vyote vitaweza
kurudishiwa haki yao yavyo, vyama vyote vitaweza kupewa uwezo wa kuweza kuendesha shughuli zao bila kubugudhiwa. Kwa hilo ndugu zangu, tunawafahamisheni kwamba hakuna kukata tamaa wala kukata moyo. Huko wale huwa wakisikia mikutano inafanyika Dar es Salaam ama kwingine, wanawaza kwamba solutions, wanawaza kwamba mambo yote yatatokea pale. Hapana. Dawa ili kuweza kukomesha kiini hiki ambacho Rais Nkurunziza mwenyewe miongoni mwa Warundi, dawa iko miongoni mwetu sisi hawa. Pasiwe atakayefikiria kwamba ni shughuli ya huyu ya yule. Na hapa tunawapongeza wale wote walioshiriki kwenye maandamano, ikiwa ni nchini kati, ikiwa ni nje ya nchi. Hayo ndiyo mapambano, na hayo ndiyo yalisababisha kauli nzuri ambazo ziliweza kusikika kimataifa. Ni ujumbe ambao mliweza kutoa, ni ujumbe ambao Warundi tuliweza kutoa. Hapa tunakemea wale ambao wanasema hakuna ambalo lilikwishafanyika, hakuna nini. Hapana, shughuli kubwa tu zilifanyika. Maandamano yalifanyika Uingereza, maandamano yalifanyika Ubelgiji, Amerika, Kanada, Uholanzi, mpaka mahakama ya kimataifa, na kwingine kote, South Africa na kwingine. Ule wote ulikuwa ni ujumbe wa kimataifa, ujumbe ambao unatumwa katika jamii la kimataifa na ambao ulisikika, na kwa hilo lazima tujipongeze. Na hapa sasa tunakemea wale ambao wanawaza kwamba hizo shughuli ambazo raia wa Burundi walianzisha ili kuweza kupambana, ili kuweza kumzuia Pierre Nkurunziza, na kuzichukua kwamba njia ama daraja ya kupitia ili wafikie kwenye vyeo. Taifa kwanza, halafu vyeo. Kuna njia zingine ambazo zitatumiwa katika usalama na amani. Ndio ujumbe ambao tulipenda kuwafahamisha ndugu zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa nguvu ya kuweza kusimama vyema bila kutapatapa kufuata vyeo ama mengine ambayo ataweza kutufanya ama kufanya hawa na wale kuvurugia jitihada Warundi wote. Hizi shughuli ambazo zimefanyika, hizi shughuli za wale waandamanaji, ndiyo mapambano ya Warundi wote kwa ujumla. Na ndiyo maana wanapaswa kusimama kidete kikamilifu, ili pasiwepo yoyote yule atakayetaka kujinasibu na kunadi, kuonyesha kwamba yeye ndiyo kiongozi wa hili, wa haya, wa yale. Hapana, sote tuko nyuma ya raia. Raia wako pamoja kusimama bega kwa bega. Sote tuko miongoni mwa zile nguvu ambazo zinapambana na Rais Pierre Nkurunziza. Halafu kila mmoja kupitia utaalamu mbalimbali ataweza kuweza kutoa mchango zaidi, na hivi karibuni huyo mchango zaidi wa kuongezea kasi na nguvu lazima utajidhihirisha. Hakuna atakayeweza kushinda taifa la Burundi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kulibariki taifa letu. Asanteni.